yao ni yao bado. Ni kampuni moja lakini sasa umejua lazima wataita kikundi moja. Kama unaweza kufurahi. Na hata hapo. Wale wa Inoro. Nafikiriaje akinunua hapo? Hapo ni mbaya. Niona hagezi. These are three from Mungito. There's another had a ground river. Lakini haijapita hapa. Hii ambayo unaona ikitoka hapa. Hii ni overflow ya tabiko na wakafunika na skins. Lakini hasa skins hazikuziba kabisa mpaka leo zitatoka. The railway. David Wakoge mkaaji wa hapa 60 meters zikakuwa submerged, na venye unaona ni ya kwamba wakati huo mchanga ulipita reli iliachwa ikiwa hanging ama iko juu imepaa juu, na kwa hivyo shughuli za reli zimesimama kwa sababu tuko na ile treni ambayo inatoka Kikuyu kila asubuhi inaenda hadi Nairobi na jioni inarudi. Saa hizi haiendi kwa sababu ile drainage ambayo imetengenezwa ni drainage ambayo ni mbaya, na ile ambayo iko imekuwa ya kuwa dini blocked. Kwa hivyo unakuta maji yote inapata hapa, na hii maji ambayo imebomoa hapa kwanza imepita kwa maboma za watu wa Dhogoto ili ifike hapa. Kwa hivyo hata wameadhiriwa sana. Tafira ya binadamu kwa sababu hakuna mambo ya drainage imewekwa mzuri sana. Ndio nakuta maji imekuwa diverted inaingia mahali ambapo haistahili kuingia. Kwa hivyo mambo ya transportation, mambo ya huduma ya reli hawezi ingia kwa sasa hivi. Mpaka sasa wajue vile watahamisha hii reli waipeleke mahali pengine ama kuja waunde barabara mzuri ambayo ni ya kisasa, kwa sababu hii reli imekaa miaka 128 kuanzia wakati mzungu alikuwa hapa. Mambo mengine ni sisi ambao tunajiletea, kwa sababu mtu akijaa kadokado ya maji ama kadokado ya mto na mnasema kuna mafuriko. Mafuriko haina shida, ni vile tu sisi tumeingia katika mahali nyumba ya maji mahali iko. Kwa hivyo ni lazima tuzigatie na tu wajibu wa neema. Kama ni kujenga nyumba, tujenge kama 30 meters away from the mto. Kwa sababu hii mambo ya mafuriko inasababishwa na mambo hayo, kwa sababu mchanga inapokuwa inalimwa inakuwa ni mchanga nyepesi ambao inaweza bomoka kwa rahisi, kwa sababu imekuwa na mchanganyiko wa mambo ya binadamu. Hata kama reli itatengenezwa, na tugeuliza hasa kwa sababu kuna mkazi mwingine ilikuwa imefanyika miaka kadhaa hapa the same place, walirocate hiyo reli hata kama ni a few meters on the left side. Na hiyo maji yenye bado ya drainage, kwa sababu bado itakuja, wajue vile watadivert hiyo maji mpaka kwa mto ile ya Dhogoto. Jina naitwa Anton Nganga Mushiri, mimi ni mkazi wa hapa. Ni kira gita mare hege gukate kira gita hata kire ra kigiruta ah atiri wera ka giruta ah ne mokeru madheserere darasa ah no ma ah no me kire.